Welcome to Selling Peace TV ndani ya jiji kuu la Nairobi hapa nje ya jumba hili la Nation Media Group ambapo kama Selling Peace TV tunakuletea relevant content at the comfort of your smart gadget unapofanya kazi nyumbani working from home tunakuhakikishia kwamba unapoenda ndani ya simu lako la rununu ama simu yako tarakilishi usikone mwanangu manake unapokwenda kwa YouTube na kusearch Selling Peace TV unapata habari kama hizi na habari ambazo zinakuhusu wewe na uhusu taifa lako na uhusu jamii yako na eneo ambalo umetoka kwa jumla. Ndio maana tukuletea habari kemkem, habari za michezo, habari za siasa, habari za dini, habari za usanii na wasanii na usanii, habari za entertainment na breaking and emerging issues zote kwa mnajili yako mpenzi mtazamaji wa Selling Peace TV. Kila tukio na kila tendo ambalo linatendeka ndani ya jiji kule Nairobi na nchi ya Kenya kama Selling Peace TV tumejitolea hali na mali kuhakikisha kwamba wapokea taarifa hizi na zingine kemkem. Kukumbusha tu ni kwamba tuko ndani ya ukurasa wa Facebook na YouTube, yani tuleta peperusha habari moja kwa moja ndani ya simu yako ya rununu. So kutoka katika jengo hili la Nation Media Group ndani ya barabara hii ya Kimathi Street kama Selling Peace TV tumekuja kutembea tembea angalau kutathmini jinsi ambavyo hali ilivyo wakati huu mgumu wa janga hili la COVID-19. Aniwana basi kama station yako ya nambari moja ndani ya mtandao kukutia moyo kukupatia tumaini kwa usikate tamaa. Manake Mungu aliyekuumba anajua unachopitia. Yote 9:10 ni kwamba atakufanya mshindi kwa washindi unapotamatisha mtihani ambaye Mwenyezi Mungu amekupa. Mtumainie Mungu na mambo yote yatang'aa. Na kumbuka Selling Peace TV hatuwezi kuwa bila wewe. Ndio maana tukuhitaji wewe. Unapoingia kwa YouTube kumbuka basi kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na pia ndani ya Facebook. Tunapatikana. Please, where you feel that we should improve on our reporting, kindly inform us, directors. This is your channel. Own it. It's yours, It's yours. It's ours, it's yours. Kutoka hapa katika jengo hili la Nation Media Group ndani ya jiji kuu la Nairobi, Kenya, kwa niaba ya kikosi mzima cha Selling Peace TV tunasema have yourself a peaceful afternoon. Peace.